الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، naendelea tafsiri ya surati al-Anbiya, na kama tuliposimama katika aya ya 92 ya surati al-Anbiya, tutaanzia hapo hapo ili tuunganishe na haya inayofuatia ya 93. A'udhu billahi minash shaitani rajim. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. Aya hii imekuja baada ya kutaja mitume kadha mpaka kumalizikia mtume Isa alayhi salam, pamoja na mamake kutajwa, kumpa heshima na taadhima katika utaji wake ubibi, kwa kuwa yeye ameshiriki pamoja na mwanawe katika hii aya, katika ishara na miujiza Mwenyezi Mungu kwa kulikuja duniani bila baba, na akawa ni mtume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na alafu kutajwa kwa mitume yote haya ni dalili ya kuonesha kwamba inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Hakika hii, kama wafasiri wanasema, umma hapa ni dini yenu hii ni moja, sheria moja, au bimaana kwamba maelekezo ya namna gani vya kuishi katika ulimwengu huu bila apendavyo yeye muumbaji. Na alaka ikaja ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum ana alwahid alqahar. Mimi ndio peke yangu niko, na kwa hivyo mimi ndio mwenye kuamrisha kila kitu. Na akasema fa'budun, niabuduni. Na kumwabudu Mwenyezi Mungu sio kwa ajili ya kusali na kufunga tu, bali kila kitendo kile anachokipenda Mola Subhanahu wa Ta'ala ukakitekeleza, pale ndio unakuwa unamwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada katika amali zako za dunia iwe ni kwa namna apendavyo yeye Mwenyezi Mungu, ukatekeleza, usende kwa kumwasi, ukenda kinyume, hiyo ndio inakuwa pia ni ibada. Kwa hivyo inapokuja aya 93 kwamba huu umma mmoja na Mola wao ni mmoja, na hukumu ni yake tu peke yake. Karne inapita, karne inakuja mpya, anachaguliwa mtume, anaongoza watu kwa mujibu vile apendavyo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hawaachi tu hivi hivi bila kuweka katika njia panda, njia wazi, njia yenye nuru na hidayah, ili wapate kuishi kwa salama na kwa amani na kwa radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa kilichotokezea ni kwamba tokea baada ya kuumbwa kwa Adam akaja mitume mbalimbali, Idris na Nuhu na wengineo, ikawa kuna wengi wanaopinga wasifate ile amri ya Mwenyezi Mungu, ikawa haabudu namna apendavyo Mwenyezi Mungu. Ikawa Mwenyezi Mungu ni wahid, hakuna Mungu mwingine anastahili kuabudiwa na kutiiwa na kuogopwa kama yeye mwenyewe Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iliyotokezea kwamba wataqatta'u amrahum bainahum, hawa wakakata hili jambo lao. Amrahum na nini? Ni hili jambo la dini, ni jambo la religious unity, umoja wa dini. Inna dina inda Allah al-Islam. Wakaja wakakata jambo lao bainahum, baina yao, karne baada karne, umma baada umma. Na wataqatta'u, ukitazama maana tofauti baina qata'u na taqatta'u. Qata'u, watu walikata mara moja, lakini inapokuja kwa lafzi nzito yenye shadda, wataqatta'u, taqatta'u bimaana nini? Atamazzuq, kurarua na kuchana, kugawa na kuvunja na kukata vipande vipande, ajza wa ahzab, wakawa watu makundi kwa makundi. Hiyo ndio maana taqatta'u, na hii inaonyesha abara alqurun, kwa kupitia karne baada karne mote na haya mambo yakitokezea, watu wakaabudu miungu wasistahili kuabudiwa, miungu mbalimbali. Hiyo ndio maana taqatta'u amrahum bainahum, wakakata. Naam. Na kukata hapa ikawa nini? The division of religious unity, wameikata.
They have broken up the religious unity into fragments. They torn their unity apart. Wamekata, ndio ikawa wakazuka makundi kwa makundi. Ikiwa nyinyi ummatun wahida, katika kuumbwa kwenu namna moja, katika kurudi kwenu siku ya kiyama namna moja, itakuwa nyote mtarudi, lazima iwe kwamba mfumo almanhaj, constitution, namna gani ya kuishi inapangwa na yule mwenye kuumba. Ndio anajua yale mnayoyataka nyinyi, mnayohitajia nyinyi katika maisha yenu. Kwa hivyo lazima abudiwe yeye mmoja peke yake. Takalifu zote mnaokalifishwa kutoka kwa Mungu mmoja, zote zinakwenda sambamba, za kubaliana na matakwa ya binadamu anayotaka katika maisha yake. Lakini al-ahwa, matamanio, as-sultat, power, nguvu zilizokuja kwa zaman, from time to time, watu wakachukua power, wakajiona nao Mungu mtu, wakataka kupitisha mambo kama alivyosema Firaun, ana rabbukum al-ala. Kila anachokitaka yeye anafanya, chinja huwa hawa, wacha hai hawa, anavyofanya wote. Kwa hivyo masala ya kidini lazima achiwe mwenyewe Mwenyezi Mungu aliumba. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu amesema katika aya 71 ya sura Al-Mu'minun, amesema nini Mola Subhanahu wa Ta'ala? walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal-ard. Lau al-haqq Subhanahu wa Ta'ala angelifuata matamanio yao na mapendekezo yao, basi mbingu na ardhi zote zingeliharibika na kufisidika na vilivyokuwa ndani yake, man fihinna. Lakini Mwenyezi Mungu hajawacha hivi, alitaka kila kitu kende kwa mujibu wa maamrisho yake, ili ibakie stability, ibakie dunia katika amani na salama. Aya zinasema kadha, unaposoma katika aya mbalimbali namna gani Mola Subhanahu wa Ta'ala wanahadharisha hawa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na kuhadharishwa pia, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat, wala usiwe kama wale waliogawa na kufarikisha na kukhtalifiana baada min ba'di ma ja'ahum albayinat. Imekuja wazi kabisa dalili na bayinat ziko wazi kabisa, na hao wanaofanya hivyo na kubadilisha, waulaika lahum adhabun adhim, hawa watakuwa na adhabu kali. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, innal ladhina farraqu dinahum, wale hakika waliofarikisha na kuigawa dini yao, wakanu shi'an, wakawa makundi kwa makundi, lasta minhum fi shay, wewe humo katika kundi hilo, mbali nao, usiwasogelee kabisa. Inama amruhum ila Allah, watie tu jambo lao litafika kwa Mwenyezi Mungu awahukumie. Thumma yunabbihum bima kanu yafalun, kisha atawaambia wale walikuwa wakifanya. Hii katika surati gani? Hii katika surati Al-An'am 159. Lakini pia katika surati Rum 32 imekuja maneno kama hayo, minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wale walikuja wakafarikisha dini yao, wakawa makundi kwa makundi, wakaona kila mmoja wanafurahia na kundi lake. Kullu hizbin bima ladayhim, walikuwa nayo wale walioanzisha wanaona wanafurahi, wachie furahi, usiwafate kabisa, bali fata amri ya Mola wako. Wataqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un, wote hao kwetu sisi watarudi hao kabisa, usiwafate. Warabu anasema anayekula tungi yangu lazima afate kauli yangu, amri yangu. Anayekula tungi langu basi lazima afate maamrisho yangu. Na kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni haki kwake, kwa kuwa ametuumba, lazima tutii maamrisho yake. Hivyo ndivyo inavyotakikana. Lakini uje ubadilishe
ukadharau yote yale aliyokufanyia Mwenyezi Mungu, neema zake baada ya kukuumba na neema zake kukupa, bali neema kubwa ile hidayah alokupa kukuonesha njia ya starehe za duniani na akhera, na ukapinga ukamwendekeza shetani na ukamfuata akakupoteza, matamanio yako yamekuwa au pumbao zako zimekuwa bora kuliko maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio maana yake taqatta'u amrahum bainahum. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kullun, wote, kila kundi katika karne zote, na mitume ndio wapelekea wakenda kinyume nao na wakafanya dhulma na ujeuri na kupinga na kuabudu miungu mutaaddida mbalimbali, wakaniacha mimi kunaabudu. Kullun, wote aina zote hizo, ilaina, kwetu sisi, rajiun, hawaendi popote pengine, kwetu sisi watarudi. Kaburini sio mwisho wa kufika, ndo kishafika, la abadan. Nihayatul mataf kwake Mola subhanahu wa ta'ala, kullun ilaina rajiun. فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Pakipigwa tu baragumu utaona hao mbio wanatoka makaburini wakikimbilia kwa muda wao. Naam. Inapokuja aya hii kullun ilaina rajiun, ni zinduo la kumzindua yule anayeabudu mwingine kwamba mnafanya hayo na kwetu mtarudi, tukuhesabuini amali zenu, tukuhukumuni kwa mujibu wa vitendo vyenu, mkawanyia mjafuata yaliyokuamrisheni, hamwogopi moto wenyewe. faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun. faman, basi yule, faman ya'mal min as-salihati, basi yule, aya 93, yule ambaye au wale ambao watakayofanya mema, wa huwa mu'min, na ilhali akiwa yeye ni mu'min, atakayefanya mema na akiwa naye ni mu'min, basi nini asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Fala kufrana li sa'yihi, ajue kwamba haitakataliwa juhudi yake, mbio zake, sahihi, kwenda mbio kwake katika kufanya ibada na kile la khairat, za mambo ya khairi, basi ile juhudi yake yote haitakataliwa. La fala kufrana li sa'yihi, kufru yani kukataa jambo, wamekufuru, wamekataa dini. Kwa hivyo hapa yatamana fala kufrana itakubaliwa, yani la kufrana, fala kufrana li sa'yihi wa inna lahu katibun, kila kanachokifanya kidogo kikubwa, na hakika sisi tunamwandikia, lahu, kwa ajili yake, kwa maslaha yake, wa inna, na hakika sisi, lahu, kwa ajili yake, katibun, tunamwandikia ili aone amali njema alizofanya. Kwa hivyo faman ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, yule ambaye atakayefanya katika mambo ya khairi, mambo mema, na hali akiwa mu'min. Na hii dalili ya kuonesha kisi kila jambo la khairi mtu analifanya kwamba ataingia peponi, la, lazima wa huwa mu'min. Al-iman ma amal salih, amal salih bila iman haifai, imani tupu bila amal salih haifai. Kwa hivyo watu wengi wanasema sasa, wale watu wanafanya mambo chungu zima, wakakusanya mamilioni kwa mamilioni, wakajenga hospitali, wakasaidia katika hivi na hivi, yani amali zao zote haziwapeleki peponi. Mwenyezi Mungu asema amali salihati isiyo peke yake, lakini katika sharti kubwa, wa huwa mu'min, fala kufrana li sa'yihi, abadan, havikataliwi na Mwenyezi Mungu amali zake. Kama alivyosema inna lahu katibun, tutamwandikia kila kitu, aje kuona amali zake njema, furahi. Fayaqulu ha iqra'u kitabiyah, anayepewa biyamini, fayaqulu ha tazameni, iqra'u kitabiyah, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah, nilikuwa na yakini kwamba nitapambana na hisabu yangu. Kwa hivyo nikajitayarisha kufanya khairati nyingi, nikafanya min as-salihati mengi, na nikamwamini Mwenyezi Mungu kwa ikhlas kabisa. Mwenyezi Mungu anasema atapokea amali zake zote, na zote zimeandikwa.
hivi ndivyo inavyosema aya hii. Wa haramun ala qarya, aya 95. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Wa haramun ala qarya, mji ahlaknaha, tulioangamiza. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum, yakuwa wao la yarji'un. Aya hii inakuwa kwamba na haiwi kabisa kwa wale wana mji ambao tulioangamiza, ya kwamba wao kwamba hawatarejea, kwamba watarudi tena. La, hawatarejea kabisa. Haiwi kwamba warudi, walishaangamizwa, wameshaangamizwa, wanaongojea adhabu ya motoni. Wa haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'un. Na kwamba maana aya hii pia kwamba sifikiri kwamba wale waliokuja wakaangamizwa kwamba itakuja wakati baadaye watafufuliwa au warejeshwe wafanya amali tena. La, ishapita kwamba madhara wamefanya hivyo na kastahiki kuangamizwa, watangojea adhabu ya pili na wasubiri akhera. walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Mwenyezi Mungu pia anaonyesha adhabu. Aya hii katika surati Sajda, tutaonyesha min adhabi al-adna, adhabu ndogo kabla adhabu kubwa, na wataona wale waliowafika walikuwa kabla yao hasa wakarudi. Lakini yule anayekumbushwa, waman adlam, nani aliyodhulumu zaidi mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha. Huyu mtu ambaye anakumbushwa na akaona namna gani wenzao waliopita walioangamizwa kabla yao, wakawa hataki kufuata, wakawa bado wanapinga, hao wanastahiki moto kweli. Na kama aya 47 surati Tur inavyosema, wa inna lilladhina dhalamu adhaban duna dhalika, na hakika watapata wale waliodhulumu adhabu ghairi adhabu hiyo, kuna adhabu nyingine bado inasubiri huko. Walakin aktharuhum la ya'lamun, wengi wao hawafahamu haya.